maajabu ya Mungu, ati azimio ya umoja. Si azimio ya umoja, azimio ya umafi. Azimio ya umafi ya Raila Odinga. Eh? Raila kuenda kwa Meru, pali pengine, watu kwa memukalisa sababu wengine hawajamuona. Haimaanishi kuwa watampigia kura, hapana. Ni kama Raila wakati wa 2017 anaenda Green Stadium, Pomet, anakaribishwa sana wakiwa na Isa Karuto, lakini wakati wa kupiga kura alipata zero kura za Mount Kenya, ni sana naibu kwa rais. Wacha kupoteza wakati. Hata ukiona wale heroes walipigania inchi, Raila uende kwa kapuli, utoe nguo rale nao. Hakuna kura. Ati BBI itarudi. Hiyo ni kitu. BBI ndiye imeharibu uchumi. Hii handshake yako ndiye imeua uchumi ya Kenya. Raila Odinga, unadanganya nani? Wakikuyu hawataki kusikia kitu inaitwa ati TRRTP. Atiria. Ati vichana nyoko nyoko. Hiyo ushenzi hawataki kusikia. Wanakuona tu kama shanamu. Kama shetani. Hakuna kura. Hakuna Mumeru. Muhembu Mumbere. Na wakikuyu wanakutaka. Watu wakina Governor Kiraitu Mirungi, hao wanaenda nyumbani. Maoko maole. Yura apuli mulichagua East Africa. Hakuna pali wanarudi ama kuchaguliwa Mount Kenya. Wote wakina Sabina Chai, wote wanaenda. Kanini keo wanaenda nyumbani? Wote wanaenda nyumbani. Hii ni kadi wa Kennedy Nchino Matiba. Naibu wa raisi ni kama Kennedy Nchino Matiba. Yani ndani, ndani. Nani anatanganya Raila? Hata Mombasa, naibu wa raisi. Eh? Anaweza kukushinda Mombasa. Watu, uwezi tanganya watu kila mara. Watu wamekusoea. Watu wamekujua wewe ni mzee mkora. Koniman jeuri Raila Odinga. Raila ni koniman. Nani anatanganya utakuwa rais? Ati the 50 president. Unafikiria kuna system. Hata huyu Kibicho, Karanja Kibicho, ni wa Ruto. Mimi naona. Sababu yeye ni rafiki ya Purity, Girichi, Wangui, na bwana yake. Marafiki. Meaning ako kwa Hasura Nation. UDA kabisa. Hakuna kuibwa kura. Mtu asitanganya ati kuna system itaibia Raila kura. Hakuna. Ati uko na mabilioneers. Naibu wa rais unafikiria ni mjinga? Yeye sio mlevi, yeye anachua. Naibu wa rais ndiye atakuwa rais. Soea rais wenu mapema. Msikuje mwanze kurusha mawe. Kura ikitangazwa mnaona mnapiga hesabu haiko. Ati wa Meru, ni walipigia naibu Raila kura ilipigwa. Huko Turukana ilipigwa kura. Hakuna pahali. Hata wa Masai. Raila kazi yake ni kutetea waisi kama Uhuru Kenyatta. Mwisi Mang'aa Simbiri Nyamuibi. HNA. Na mama yake Mama Ngina. Sista yake Nyokabi. Mtoto Samantha. Waisi. Wamehamisha lili kutoka Mombasa. Wamehangaisha watu wa Mombasa. Baka kwa mashamba yao huko Naivasha. Masiwa ya KCC wameua. Wameleta Brookside yao. Kila kitu, Kenya Airways, wamehangaisha timba, supply, ni yao kila kitu. Wameficha pesa nje ya Kenya. Utakiu kuficha kutoka na 100,000 Kenya shillings nje ya nje, more than. Wameficha billions, and who knows, maybe 50 billion. Na hiyo ni kesi mbaya, tunafaa kuwapeleka mahakamani. Pesa za PPI, wanafaa kulipa. PPI nonsense. Maneno ya Raila wachana naye. Raila ameisha. Mavi ya kale ayanuki. Raila ni mavi ya kale ayanuki. Mavi ile nanuka sahi ni pili Samoei Ruto. Fresh, fresh, fresh. Cosmo Choy. Aye, Cosmo Choy. I approve this message. Thank you.